lakini kikosi cha Inter Miami na Messi kwa katika uwanja wa mazoezi tayari kujiandaa vema kuhakikisha wanapigania kombe la Major League Soccer pale nchini Marekani. Lakini katika namna ya kitofauti tunaona baadhi ya wachezaji pia wakiwa katika kikosi hicho lezi yupo hapa, lakini pia tunamwona Lionel Messi Busquets yuko katika pia uwanja wa mazoezi wakijiandaa kupambana na mahasimu wao hao. Lakini tunazungumzia the presence of Lionel Messi, the king Lionel Messi, one of the best player, one of the incredible player here is in the training ground ready for the next matches. So far so good, they just want to win the Major League Soccer title and that is their plan. Of course that's why a coach tries in different ways to make sure that wanashinda.